Nawauliza, and I am speaking to you as your father figure by office. Nataka niwaombe tuondoe vizuizi. Kwa sababu saa zingine tukitaka kufanya kazi fulani tunaweka vizuizi. Mpaka mimi nizungumziwe, mpaka mimi nipatiwe kakitu, mpaka mimi ni hapana. Hiyo maneno tuachane naye. Hakuna mtu atapatiwa chochote. Niliwasema wafisadi na wakora na wezi, mambo yao ni matatu wote, na haina rank. Hata kama wewe ni kiongozi ukitaka kujiingiza kwa mambo ya ufisadi, mambo yako ni matatu. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa sababu hawa wananchi wametuheshimu. Sisi tuko na mshahara. Wao hawana. Sisi ambao tumepatiwa kazi na wale wananchi, kama sisi ndio tutazuia nafasi yao pia wapate kazi, hiyo hata mbele ya Mungu tutapata laana. We must, as leaders, do everything possible to facilitate government programs, whether they are county or they are national, that benefit the people, because they are our employers, and it is the reason we have a job to do. So nawaomba. Nilisimama hapa mapema, nafikiri mwaka uliopita ama the previous year, na nikasema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa, kwa sababu mimi naamini hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Kila kiongozi anachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo nikasema MCAs, wabunge, governor wenu, senator na kila mtu, mambo ya uchaguzi tumemaliza, sasa tuungane, tushirikiane, tupange vile Kenya itasonga mbele. Mimi bado niko na msimamo huo, nataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Nataka niwashukuru wabunge, wananisaidia katika kupanga mambo ya serikali kuu. Wabunge wanapitisha sheria, wananisaidia mambo ya policy, na magavana wetu pia nashirikiana na wao, kwa sababu katiba ya Kenya inatuamurisha tuunganishe serikali ya kitaifa na serikali ya county ili maendeleo ipate kasi. Kwa hivyo asanteni sana viongozi wenzangu kwa kushirikiana pamoja na mimi na sote katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nilisimama hapa na nikawaambia ile mjengo ambayo imejengwa pale ya manyumba imejengwa karibu miaka 30. Nitatafuta contractor tumalize, na mbali na hiyo nyumba 200 nitaweka mpango ndio tujenge nyumba 1000 pale. Tumemaliza mambo yote. Ningekuwa nimekamilisha mapema, lakini kuna watu fulani walinifanyia maandamano hapo katikati, nini, kina Maanzo na wengine. Hata ngawaje saa hii wananiambia, wao ndio wamechelewesha hii kazi, tungekuwa tumesonga, lakini sawa. So, mimi nataka niwaeleze ya kwamba Jumatatu, this Monday, contractor anakuja kuendesha hiyo kazi. Nimeshamwambia governor ya kwamba anisaidie kuhakikisha kwamba pale tunakubaliana, contractor tayari tumempata, tumeweka pesa ya kutosha, na tutakamilisha ile nyumba 200 ziko pale, na tutajenga ingine 700 na kitu ijae 1000. Na ni kwa sababu nilisimama hapa sokoni
na nikawaambia vijana wa hapa nitakuwa na mpango ya wao kupata ajira. Mimi nataka niwatangazie vijana wa Makueni kuanzia Jumatatu tutahitaji vijana karibu 1,000 pale